Demu mwenyewe kila unapomtongoza akuelewi. Demu tongoza tongoza, nimempa vitu vyangu vingi anielewi. Ah. Yaani usichokijua ni kitu kimoja. Wewe jamaa kutongoza kabisa. Hujui kutongoza kwa sababu hata zile saundi ambazo ananiambia mara kwanza, nikaona kabisa kwenye kutongoza sio mtupu. Mimi babu nampiga demu maneno mazuri. Eh, mwanamke bwana la yake kusifiwa, mwanamke inabidi asifiwe, apambwe. Unajua ile atajia kumuingia vile, inabidi uwe fundi. Mimi hapa mtaa mzima hakuna demo hata huyu mmoja ambaye anaweza kunichomolea mimi. Sawa. Wote nimemaliza mademo wote nimemaliza. Ah, poa Messi. Fresh, sijui kutongoza fresh niache. Wewe kutongoza hujui bwana kwa sababu hizo. Ama no, fresh nimekubali fresh. Alafu nyie ni wale watu ambao nikinywa maji na niona kwenye glasi, si unaniona kwenye kikombe ndio nyie. Kutongoza bwana. Hamna shida. Kutongoza ujui sio mna shida. Usimindi rafiki yangu. Basi, kutongoza poa. Ujui bwana. Fresh. Poa. Kutongoza ujui ndugu yangu. Wamwona niingie kati. Fresh bwana. Hata kikataa sio kinyonge, kutongoza ujui ndugu yangu. Ujui kutongoza. Haya bwana. Ali wewe mwanangu wewe. Sasa kutajua kutongoza. Ngoja kufuatilie mingo zako sasa. Ah, kusema kweli nimevumilia sana mwa mtu nimeshindwa, lakini nikaona leo bora tu niongee ukweli kuliko kuendelea kuutesa moyo wangu. Sema kwa ninakuelewa kitambo sana. Mimi sikutaki. Mimi sikutaki kabisa, sikutaki. Unataka kwa nini mama mtu? Ah, mniache kwanza, mtu wenyewe kutongoza ujui. Ah, hamna, sio kama sijui. Una na kasoro gani? Nakuelewa na kupenda. Ah? Unacheka? Ah, unatoa tu nguvu ya kucheka na umekataliwa ndugu yangu. Umekataliwa lakini tunajua hapo. Umekataliwa hapo. Mimi siji kutongoza nini, sina demu fresh. Hapo kuna kazi nitamaliza lakini umekataliwa nimekuona. Umekataliwa. Oi. Umekataliwa ujue? Bado huko. Oya. Oi. Rafiki yangu, umekataliwa ujue? Oya. Oi. Poa. Ah! Rafiki yangu. Ah, niambie ndugu yangu. Naona wachezaji wa game hapa. Eh bwana, play kidogo, unajua? Ah. Lakini kumbuka kama leo umekataliwa. Unakumbuka? Umekataliwa leo ndugu yangu. Eh? Naona unacheza game huko umekataliwa ese. Eh? Eh, niangalie tunakumbushana. Umekataliwa ndugu yangu. Niangalie bwana. Chuchu. Umekataliwa bwana. Mimi naenda bwana. Kuna kazi zangu nitafanya. Umekataliwa ujue? Si unajua kama umekataliwa? Umekataliwa mzee. Oi. Unajua umekataliwa, si unajua? Siati, hebu niangalie. Eh, umekataliwa. Eh. Poa bwana. Haya haya haya. Umeona bwana? Nilicheka sana, nilicheka sana. Naangalia bwana ile movie nikasema jamaa kule anazingua. Kweli wazungu ni waongo. Wazungu kwenye movie? Ah, ni waongo sana. Ah! Eh bwana. Mwanangu. Vipi hapo? Kama kawa eh. Naona kutafuta sikuoni ndugu yangu. Ah, niko na wana hapa kidogo, tuna story kidogo. Ah, mnapiga piga story? Eh. Lakini nakumbuka kama umekataliwa leo na demu. Amekukataa, ni mwanamke amekukataa. Aishi. Eh, mimi si nipo siji kutongoza ni sina demu. Lakini umekataliwa. Unakumbuka? Amekataliwa ndugu yangu. Amekataliwa bwana Dave, amekataliwa. Eh, amekataliwa. Kama mcheka mchekeni tu hamna shida. Usisahau, umekataliwa. Umekataliwa ndugu yangu. Umekataliwa bwana. Naenda hivyo. Mimi ndo zangu huku kuna kazi kidogo nitafuatilia kidogo. Umekataliwa na Dave bwana. Poa. Bana. Ah, oi. Oi, oi. Oi, oi. Oi. Umekataliwa ndugu yangu. Umekataliwa. Umekataliwa.